Masha. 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 Nakuuliza hivi. Vitu zinapoteaje kwa nyumba? Kwanza nani amekupatia ruhusa kucheza leta hiyo simu? Vitu zinapoteaje kwa nyumba? Usiniambie ujui. Tuko na wewe kwa hii nyumba wawili. Masufuria, vijiko, vitu zinapotea na sijui ni vitu ngapi zimepotea zenye mimi sijui. Wacha nikwambie. Kama unaleta marafiki zako hapa, tutakosana. Na hizo balkoni zote nimezifunga, nikuto umefungua. Unasikia? Eh, nimeenda kazini. Na umake sure umechemsha mchele. Ukule hivyo. Sawa? Mamba eh. Aya. Sawa. Na ufunge mlango mpaka juu. Sawa mama. Kwani vitu zinapoteaje kwa nyumba? Si masufuria, si vijiko. Nini kinaendelea kwani? Masha! Huyu mtoto ameenda wapi sasa? Aki mimi, stress zimenizidi. Vile tu nimekupigia simu nikakwambia ni hivyo tu. Aki mimi nyumba yangu inafungwa. Aki jua tu vile utanisaidia. Ni sawa mama Masha. Nitakutafutia hiyo pesa. Aki asante. Nitakutafutia hiyo pesa ulipe nyumba. Asante yake. Nitakutafutia. Juu hii hali sio ni kama ni hali nzuri. Si ni Masha huyu? Nani? Anaenda. Lakini Masha, Masha anakona tatizo gani? Nini? Huoni amebeba vitu wewe? Lakini Masha anabebanga mifuko mifuko kila siku hivyo mimi namuona kila siku. Kila siku kuja. Kila siku mimi namuona. Unakuanga mjanja, si ndio? Eh, naona hadi umeniwekea ka bonus hapa ama nikatoi kake. Ah, unakuanga fresh mbaya. Alafu. Ah, unakuanga fresh na uliangalia unajua inaweza kuwa na pesa huko ndani. Kuanga mjanja. Sasa, ah, ni angojani. Nakuanga msee wangu mba. Yaani nikuulize, wewe ndio unaleta wangu vitu hapa na mtoto wangu, si ndio? Wewe unaleta wangu vitu zangu yani unakaa nazo hapa kama nani? Ah, unatumanga mtoto wangu anakuja kuchukua vitu. Masha. Ulianza tabia lini? Wewe kwanza unauziwaje vitu? Kuja hapa, unauziwaje? Ah, Cheki boy. Hakuna cha boy boy hapa. Hizi vitu ni zangu. Sufuria zangu zinapotea kwa nyumba. Unajaribuaje kuniambia sijui hapa nini? Wewe Masha. Nani alisema tumiangi? Use uende studio. Uze vitu zangu uende studio. Kitoko ni mzuri. Use. Basi mimi na mama kusave pesa niende studio. Uende studio aje. Studio. Mbona hujaendi kutapia nani mwezi? Kwani wewe ni msanii? Eh. Hebu mba kidogo tuone. Masha. Jeni tapia story. Wewe imba tusikie kini unaimbanga hiyo yenye unauza vitu zangu peleke studio. Hebu imba tusikie. Suimbe. Mbona hujaendi ambao unajua uko na talent kali hivi? Hey, Masha. Yaani ukopoa hivyo. Ay. I wish ningekuwa na pesa nikupeleke the best studio ever. Mama Masha, it's the best. Stress me. Ni studio tu. So nasikia anga mipango ya Mungu ina mapesa. Ujasikia kuhusu Sony? Sony wanafanya kazi fresh, kazi safi sana. Wana promote mavijana. Ni vile tu mimi sina talent. Sahihi. Si tonic ni nini? Ni studio ama? Ni studio wanafanyia vijana kama uko na talent kama hiyo. Wanachukua wana promote vijana wanafanyia audio. Wanalipisha pesa ngapi? Free of charge. Bora tu nipeleke huko. Baby tunakupeleka twende huko hiyo si tonic. Ah yes, best place. Kama ni hiyo. Sasa unasikia. Hawa sasa wanafanya kazi fit sana. Fanya hivi. Hizi vitu zote hata nimekuachia. Allah. Kama utasaidia mtoto wangu. My brother got you, man. Asante. Aya. Viti mare. Aya.